kaunti ya Kisumu. Tunaelekea tena katika maeneo ya mahakama ya juu zaidi hapa jijini Nairobi, manake mambo yanaendelea kuchacha pale waandamanaji wakiendelea kuandamana kuhusiana na hili swala la majaji hawa wawili, Isaac Lenaola na Philomena Mwilu ambaye ni naibu jaji mkuu zaidi hapa nchini, na madai kuwa swala hili la wao kuhusika katika mazungumzo na baadhi ya mawakili wa NASA, na wanasema kuwa wao hawakubaliani na huo uamuzi. Hebu tusikize. Hayo ni maandamano kutoka ama na wafuasi wa chama cha Jubilee pale nje ya mahakama ya juu zaidi hapa jijini Nairobi, wakisema kuwa